Nimeongea na executive director ambaye ni bwana Odoro Ngweno ODM, na akanambia zile ambaye aliongea mheshimiwa Owe ni korojo. Kwa hivyo tunataka kuambia wapinzani wajitayarishe na Magarini, na kama mnavyojua ODM hajashindwa by election yote hapa Kilifi, na watu wa Magarini hii weekend ambayo inakuja tayari tutakuwa na mikutano ya vijana kutoka kule Magarini, tutatembelea kule Magarini, na vile vile tutakuwa na mheshimiwa Harry Kombe. Sisi tunataka pia mwambia Owe kwamba kama yeye ni wa UDA afuatilizie tu mambo ya UDA. Mambo ya ODM inahusu tu mambo ya wanachama wa ODM, na sisi tuko hapa kama wanachama, na ile tunajua kwamba wao wamesema kwamba UDA wamesema ni Stanley Garissa Kenga, na sisi mjumbe wetu ambaye tunaenda kumsimamisha ni Harrison Kombe. Kuhusu Magarini, Magarini sisi tunavyojua ownership yake iko kwa Harry Kombe. Hakuna kiongozi mwingine ambaye atakuja mtisha Harry Kombe. Na baada ya hapa tutatoa orodha zetu na mikutano ambayo tunaanza kuifanya kuanzia wiki hii.